Madavadi, ndugu zangu, Moses, Wetangula, Masika Wetangula, ndugu Gideon, ndugu Cyrus, na watu wa Mulembe, Mulembe Handi, Murimoyo, tumerudi Kakamega kwa sababu mara ya mwisho tulikuja kuwapigia debe ndugu zetu na Bulindo na Kalasinga majimbo, na tukaimarisha msimamo wa Oka, tukatoka tukaelekea huko Machakos. Umeona yule, umeona matokeo ya Oka, mama ambaye ni kibonge na anasimamia ukweli haki na haki na usawa na heshima ya kina mama wa Kenya hii. Kwa hivyo tumerudi leo, naungana na wenzangu ambao wamesema wazi kwamba nadhani mheshimiwa Gideon Moi, meli ya Oka imengoa nanga. Tunashukuru sana kwa mapokezi ya ajabu nyenye watu wa Kakamega na Western Province. Nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Kumbukeni one time I was the only presidential candidate ambaye aliangalia magharibi, nikamteua mama Julia Ojambo kama mgombea mwenza. Umekumbuka mama, mkumbuki? Kwa hivyo ndio sisi wana Oka tunasema kina mama tunawapatia kipao mbele. In effect sisi wana Wiper tunasema tukiunga serikali sasa, tutoko pamoja kwa Oka, itakuwa kina mama 50% na wanaume 50%, ndio nchi hii ipone. Leo hii tunapatia tu kionjo. Leo sitazungumza juu ya ufisadi la hata kamwe, kwa sababu wananchi wamechoka na mambo haya, wanauliza tumwamini nani. Nimekuja hapa niwaambieni, tupatieni nafasi kama wana Oka na Wakenya itabandilika kweli, vile tuliimba wakati ule ngine, vintu vichenjanga, vitu vitachenjanga properly under Oka. Na msifadhaike, msipate na bubuasi vile Jirongo ameongea na Gideon. Na ndugu zangu, najua tunakubaliana hatutatoa matusi kwa yeyote yule. Nia yetu ni kuunganisha Kenya hii na kuheshimu sheria. Mimi ni mwanasheria, hata nawapa salamu za ndugu moja hapa, senior counsel ambaye anatoka Busia, eneo la magharibi, senior counsel Fredo Jambo. Nimeongea na yeye nikiwa pale, we had a senior counsel's luncheon today to celebrate one of us, our sister Mote, kwa kuteuliwa mamlaka chini ya United Nations, na nikakosa hiyo luncheon. Mujue kwamba nyinyi watu wa Western umezaa mashujaa. Fredo Jambo is one of them. And I know tunamjua sisi zote. Yeye yako pamoja nasi na wale wengine. Kwa hivyo kwa nini basi tuje tuwasumbue akili zenu? Tujipige moyo konde. Nasema hivi, mambo ya kusukuma wheelbarrow ama whatever other economic formulation tunazungumza, ndugu Musalia, ndugu Eta, ndugu Gideon, Cyrus na wale wengine wanatuunga, weko wengi kana kadu asili, na wale wengine kutoka mkoa wa Pwani wako tayari kujiunga pamoja na wana Oka. Jambo la kwanza tutafikiria ni kupunguza mambo ya taxation. If we cut taxation by 50%, tutakuwa tumemaliza mambo ya mawilbaro. Because economy yetu itakuwa horizontally, the tax net na kila kitu. Watu watapata pesa kama ndugu Mzali anavyosema, pesa mfukoni. Watakuwa na pesa zao. Wananchi wa Kenya hawataki mambo ya kupatiwa tu handout. Handout. Alafu unasema unajenga taifa. Wanaenda juzi huko upande wa Ukambani. Commercial sex workers ni watu wa maana. Ni wananchi. Wanasumbuka.
Lakini sisi wanaoka tunasema we will give priority to single mothers. Wale kina mama wengi wamepata watoto kwa sababu hawajaolewa na wana na kazi na wana shida nyingi. Tutawapatia kipaumbele. Single mothers. And they will include even huyu ndugu amepatia huko Ukambani 1 million shillings. Another handout. They want to be empowered properly, single mothers of this country. Tunasema basi, ndugu Atoli, and I know why Atoli is a live member of KANU. Ndugu Gideon, tafuta huyu mzee wetu Atoli. Mwambie when I was organizing secretary of KANU, mimi na mzee mwetu tulizungumza na the late Mudavadi, baba yake huyu. Kumbukeni nilichaguliwa organizing sector ya KANU the same day na mzee Mudamba Mudavadi. Nimekuwa rao. Nimeona shida za Kenya. Tulisema KANU tutawashirikisha KOTU as corporate members of KANU. Na Atoli akaingia. Teo Atoli Kalonzo amekuambia yafuatayo. Number one, oka ikiunda serikali tutabandilisha msimu ama mpangilio wa kufanya kazi. Not only tufanye kazi masaa 24, lakini tuwe na 3 shifts. Kwa sababu watu wana kazi. Watu wana kazi. Wana kazi vijana. Mmoja makamu wa rais, the deputy president, anakubali. Anasema there is a crisis of employment. Crisis ambao yeye mwenyewe ameiunda. Wapi zile nafasi ambazo alisema Jubilee watakuwa naonda 500,000 jobs kila mwaka. Baada ya miaka 9 anaruka anasema there's a great crisis of employment. Basi tunamfunza njia because tuko na uzoefu, tuko na ability kwamba wananchi wa Kenya chini ya oka tutafanya kazi 24 hours, shift ya kwanza kuanzia saa 2 mpaka saa 8, ya pili mpaka midnight, na wale wengine wanafanya kazi. Mtaona vile post covid corona hii imedhuru uchumi pakubwa zaidi. Kwa hivyo hii ndio tutafuta kazi. We are telling you how we are going to get those jobs. Sio mtu kuruka kusema there is an employment crisis na atoe namna ya kutafuta hivyo. Huwezi kucreate kazi kwa kupatia watu wheelbarrow handout. Unapatia mama mboga, unamdanganya nani? Jamani wananchi wa Kenya, na wasihi ndugu wapenzi, msidanganywe. Siasa za udanganyifu wazi wazi mchana, yani unadanganywa tu na unaona huyu jamaa ni mrongo na unamfuata. Nimekuja kulilia hapa Kakamega tupindue nia na tuokoe nchi yetu. Marudufu uchumi, marudufu pesa mfukoni. Tuko pamoja? Nimachokesha? Kwa hivyo wakati umefika, tuambieni ukweli, msipadhaike na nani atabeba bendera ya oka. Sisi ni team. Na team ni very strong. Team, nataka niwahakikishie, mimi sioni tukikaa na ndugu Musalia, na ndugu Weta, na ndugu Gideon Moi, na yule ndugu Cyrus Jirongo, na hata wengine, tukose kuokoa Kenya. We have done it before. Yes. Trust me. Our ability to love this nation beyond the self has been demonstrated. Therefore, mimi sioni tukigombana. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari, msiwe watu wa kuleta porojo. Hati huyu anakutana na huyu, yule anakutana na yule. Andikeni Kalonzo na Musalia na Weta na Gideon na Cyrus wako one indivisible team. And in due course tutawapatia team. Yule ambaye atakuwa ndiye anabeba bendera will be the first among equals. Yani kama hujaona Kenya ikiongozwa na team, jiandae. Jiandae. Because we mean it. We recognize our diversity kama nchi. Diversity ni wazi. So you cannot pretend from one corner. Unaweza kuleta, ukatatua matatizo yote hayo. Na huku watoto hana kazi. Mimi mwenyewe nasema tena, natawashawishi ndugu zangu hawa. Wazazi wa Kenya hii wana shida kubwa. Tumesema free, mimi nilisema free primary education. Wakati nilikuwa waziri wa elimu. Hata mzee Mudi Awori was my assistant minister. Kibaki akaja, tukakubaliana. Free primary. Tena compulsory. I'm now announcing
free secondary education. Okay. Usiniulize hiyo pesa itatoka wapi, lazima tutoe mzigo kwa wazazi hawa. Yes. Wazazi wana shida nyingi. Wale wafidhuli, wafidhuli. Wezi. Hizo pesa wameiba, Kenya iko na pesa nyingi. Hizo ndio tutatumia kugaramia elimu ya watoto wetu. Hata kwa vyuo vikuu. Kwa vyuo vikuu. Vyuo vikuu ukienda kule watoto wanapika in their study rooms. Ukiangalia we used to study in university. Inakuwa used to have central catering unit. Sasa hata rangi hawapati. We want to make it a proper for our university students to get quality education and environment ambayo inawafaa. Kabisa. Mwisho kabisa. Dunia mazingara imepinduka. Dunia ya kutana kuanzia kesho. Mji wa UK ambao unaitwa Glasgow. Ni lazima sisi wanaoka tutakuwa mstari wa mbele to make sure environmental protection. Kwa sababu lazima tujue mazingara yanazidi kuzorota na tutaweka kipao mbele mambo ya environment. Mimi nimewahi kushukana ndugu Malala na kushukuru. Tulikimbia mimi na wewe 2 years ago to protect Kakamega Forest. Tutarudi tena. Tukiharibu Kakamega Forest, tunaharibu maisha ya vijana wetu. Next time all of us as Soka, we participate in that Kakamega Forest run, marathon, as an example. Lakini environment goes beyond that. Environment must be in our curriculum katika sehemu zote za masomo ya watoto wetu. Ndio mjue kwamba dunia imegeuka and we have to protect even the future generations. Mungu alinde sana. Mungu alinde. Thank you. Asante sana kiongozi Wiper. Sasa tumebaki tu na dakika zangu 2-3. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii kufanya summary kidogo. Kwa sababu wenzetu wamenena na wametoa kipande kipande ya yale ambayo sisi kwa Oka tunataka tulenge. Mimi nataka tu niseme kwa kisiasa. Kenyans must stand firm so that we can have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo mimi narudia, we must stand firm to have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo nawasihi wale ambao hawajajiandikisha kujisajili kuwa wapigaji kura, tafadhali saa zinayoyoma na IBC imesema hawajapata